ढोले पिक गर्छ नि निल्डाउ मोरा मजा नि गर्छ मोरा मजा नि गर्छ सिया है कलामिया बुइलिशा कलामिलिशा सो आई शुड बाय अ न्यू पेन फॉर यू सुनियो ढोले चिनि वरा मोरा गरि गर्छ बना मोरा गरि गर्छ आई एम कमिंग देयर सिका चिनि हो त मले जाऊ नि मै चिनि चिनि आई गाडी मामा उ डाबिया नि सिका चिनि उ चिनि हो थोन गर्नु हो उ चिनि उ चिनि Bono Kwanika notes. Why? Kalame huyo Elisha. So you want me to buy another pen for you? Bana, mi si lazima niandike notes. Kwa nini? Huwa naelewa haraka. Unajua babangu ni pastor. Babangu ni pastor. Sasa pastor anafunza siara au anafunza Biblia? Tunaelewa haraka. Eh? Twende chini. Mi huwa sifika angu. Kwa nini upigwe? Twende chini. Huwa naanguka. Huwa naanguka? Eh, huwa na faint. Amka. Nakaongea kaka. Asante. Asante. Unaanguka na unaanguka mpaka mtaani. Mbavu sana. Unajitu mabao tupiga magoti hapa. Na nani? Si Madam Naomi, wewe si ulikuwa unaniongeesha tu ati hai kino isai. Nasema ai Madam Naomi. Supiga magoti wewe. Mimi nakuwekea vizuri. Unajua huwa usikii uchungu. Acha niwekee vizuri. Usatie huko. Huyu jo Madam Naomi amesema tupige magoti. Huyo anampenda sana. Acha akuja nipige. Yes, students. Ni nini unaelewa hivyo? Hapana, mimi nangukanga. Unangukanga? Uliza huyu. Bado umesimama hapa? Madam Naomi. Anasema nini? Mesimeka. Amesema. Au mnapiga kelele kwa darasa eh? Ni huyu. Mnapiga kelele kwa darasa. Mimi nangukanga. Lakini nilikuwa na nyinyi asubuhi. Twende chini. Hapana, vipi? Ni nini ya Madam Naomi? Twende chini. Madam Naomi ni ana ndugu. Madam Naomi mimi ndo. Hivi ni mimi. Mimi ndo Madam Naomi. Twende chini. Twende chini. Twende chini. Hivi ni ya Madam Naomi. Madam Naomi. Twende. Mimi nangukanga. Nangukanga nini? Aisha wale for down. Eh? Naguka. Sasa nimesikia ukisema Madam Naomi zaka zikwaki uchungu. So hiyo ni kudanganya. Twende chini. Twende chini. Twende chini. Nimeaguka. Nimefaint. Umefaint? Umefaint. Acha niende nikuje na nyauyo. Nikuje na nyauyo, si ndio?